Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika ziara mkoani Songwe amefungua kituo cha afya cha Nanyala kilichopo wilaya ya Mbozi, ambapo licha ya kuhimiza utunzaji wa miundombinu amewataka wananchi kuwa na bima ya afya ili kuwa na uhakika wa matibabu yenye gharama nafuu. Tukiwa wote tuna bima ya afya. Kwa hiyo mkiendelea kukata bima ya afya mtatumia kituo hichi bila nyinyi kulipa, lakini bima ya afya itawalipia. Kazi yako wewe ni kununua tu kile kipande cha bima ya afya. Kila mwaka unakilipia, basi bima ya afya itakulipia. Pia makamu wa rais amesema serikali inaendelea kuwekeza zaidi katika huduma ya afya ili kuboresha huduma hizo na kupunguza vifo kwa kina mama na watoto. Sasa hivi ndani ya mkoa kuna zaidi ya vituo 6 vingine kama hivi au vikubwa zaidi, ambapo serikali imetoa pesa ili vijengwe kwenye wilaya mbalimbali za hapa Songwe. Kwa hiyo serikali yenu imejitoa kukuza huduma za afya. Baadhi ya wafanyakazi wa kituo cha afya cha Nanyala wamesema kuwa kufunguliwa kwa kituo hicho kutaongeza ufanisi wa kazi na kupunguza gharama kwa wananchi kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma ya afya. Wanakijiji watapata fursa ya kupata ile matibabu waliokuwa wanastahili, kwa sababu mwanzo walikuwa wakitibiwa katika level ya chini, sasa tunaenda level ya juu. Labda kwa mimba ya kwanza na ya nne kwa tuna wapa transfer kwa kwenda hospitali ya wilaya. Kwa saizi huduma hizo watakuwa wanazipata hapa. Wananchi wa kata ya Nanyala ambao ni wanufaika wa kituo hicho cha afya wamesema kuwa si tu kwamba wamefurahi kufunguliwa kwa kituo hicho, bali kutembelewa na makamu wa rais kwao ni mafanikio makubwa. Nimefurahi sana nilivyoona kwamba wanasema nakuja makamu wa rais, nikaona nina furaha kubwa. Acha niamke japo nina mguna nisumbua, nikafike nikamuone. Tunajisikia raha sana, maana wengine hatumfahamu, akija hapa ndo tuna hamu ya kumfahamu kiongozi wetu. Ujenzi wa kituo hicho cha afya ambacho kimejengwa kwa usaidizi wa kanisa la Uinjilisti Tanzania umegharimu zaidi ya shilingi milioni 800 na kinatarajia kuhudumia zaidi ya watu 10,000. Kutoka mkoa wa Songwe, mimi ni Festus Kagonamo wa TBC.